Classic 105 Kasheshe. Natuwa hapa. Kazi yetu ukishikwa na homa unafutwa. Unafaa kwa unaongea non-stop. Mwanye. Kazi zingine. Imagine. Oh, guy. Sauti kiena. Kazi kuisha. Kuisha. Right. But then we should insure those voices. You not insured yours? Yes, you have insured. Yes. Eh? Na mimi naongea tu fwa. You have insured your voice? Yes. 100 million. 100 million. Ikiisha unapewa 100 million. Yes. Ukaridhia vizuri. Haki yao. Na mimi naongea hapa tu fwa. Na unajua ni ukweli kwa sababu kuna mwingine anavaa kuinsure yake. Ghost Mulei. Haki. Yuko kicheko yake? Hiyo ni 120 million. Kiangai. You need to insure your voice. Eh? Yes. Wapi? They assure you. Yako ni 100 million. Yes. Na siishe tulipo hiyo pesa tugawane hapa kiangai. Tutashinda tukiamuka asubuhi kila siku na wewe pia hapa. Ah. Ewe. Yes. Yes. Na tukule koo tujikalishe kwa baridi sauti ishe watulipe. Ah. Oh my God. Hiyo ni pesa. Yangu inaweza kuwa insured? Yes. Ama naongea katufua. Wajua yako kuna base nini vile unacheka hivi hivi hivi. Oh my God, I say you're special.